Karibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Faustin Ndugulile, Mheshimiwa Waziri wa Utumishi na Utawala Bora Captain John Kuchika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Zainab Chaula, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangwala, Rais wa Chama cha Madaktari Dr. Elisha Osati, viongozi wa dini mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi mlioko hapa, viongozi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto mlioko hapa, madaktari wote na watumishi wa sekta ya afya mlioko hapa, viongozi wa vyombo vya usalama mlioko hapa, Mama Kate Kamba, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa MATI mlioko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Habari za asubuhi. Awali ya yote ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema ya kuweza kukutana siku hii ya leo. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ya kuliongoza taifa letu, ikiwemo kuboresha sekta ya afya hapa nchini. Tangu serikali yako ingie madarakani, Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia maboresho makubwa ya huduma za afya hapa nchini, ikiwemo huduma za kibingwa. Sisi wote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais, huduma za kibingwa sasa hivi zinapatikana kwenye level zote mpaka kwenye hospitali zetu za rufaa za mkoa. Hii inatokana na maboresho ya miundombinu makubwa yaliyofanyika huko, ikiwemo maboresho ya vyumba vya upasuaji, vyumba vya mama na mtoto, wataalamu, vifaa vya vyumba vya upasuaji na vifaa vya uchunguzi zikiwemo digital x-rays, zikiwemo ultrasound, echo machine, ECG machine na vifaa vya maabara vya kisasa vinapatikana katika hospitali zetu za mikoa. Ndio maana huduma za kibingwa zinapatikana mpaka huko. Vile vile madaktari bingwa sasa hivi wanapatikana kwenye hospitali za mikoa. Kila hospitali ya mikoa ina madaktari bingwa angalau 6 tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Na hii inapelekea nini? Inapelekea kupunguza rufaa za wagonjwa wote kuja Muhimbili. Hii yote ni kazi yako Mheshimiwa Rais, lazima tukupongeze sana. Kwenye hospitali kubwa za kitaifa mambo yaliyofanyika ni makubwa. Ameyazungumzia Profesa Mselo kwenye hospitali ya taifa Muhimbili, sitaki kuvirudia. Sisi tuliosoma hapa ilikuwa ni ndoto kufikiria kwamba kidney transplant itakuja kufanyika nchi hii. Tulikuwa tunavisoma kwenye vitabu, unajaribu kuimagine, unachora, mtihani ilikuwa ni migumu kweli kweli. Kiasi kama natamani ningekuwa nasoma saa hizi, nafikiri ningekuwa daktari bobezi mkubwa. Vitu vinavyofanyika JKCI sasa hivi, operation za moyo zimekuwa kama kitu cha kawaida. Wagonjwa zamani wote walikuwa wanapelekwa nje na hela ilikuwa inatumika nyingi ya serikali. Lakini sasa hivi ni kama operation ya kawaida. Zamani operation za kawaida zilikuwa ni kupasua mabusha, ndio tulikuwa tunafanya. Kisa sasa hivi operation ya moyo ni ya kawaida. Kiasi kwamba referral nje ya nchi zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Mambo yanayofanyika Ocean Road, zile mashine tulikuwa tunazisikia nchi za watu. Pale mwaka jana imefungwa mashine ya Lina Kidney Accelerator. Kumekuwa na uboreshaji mkubwa wa dawa za kutibu saratani. Na sasa hivi wanafunga PET scan. Nafikiri itakuwa ni ya kwanza katika ukanda wa East and Central Africa, itakuwa inapatikana hapa Tanzania. Benjamin Mkapa ndio imeanza, haina siku nyingi, lakini nao sasa hivi wanafanya kidney transplant. Hii ni kwa sababu ya spirit na msukumo wako Mheshimiwa Rais. Mbeya Zone Hospital wanafanya mpaka services za dialysis. Dialysis ilikuwa ni Muhimbili tu, lakini sasa hivi mpaka Mbeya Zone wanafanya dialysis kama kawaida. Bugando. Sasa hivi Bugando wagonjwa wote wa saratani walikuwa wanakuja Ocean Road, lakini sasa hivi wagonjwa wanahitaji chemotherapy wakanda ya Ziwa wanatibiwa huko Bugando. KSMC vile vile wanafanya mambo makubwa. Na taasisi yetu ya moyo. Mheshimiwa Rais, nitaomba niingie kwa undani kidogo mfano wa maboresho yaliyofanyika katika taasisi ya moyo.
Ulipoingia madarakani Mheshimiwa Rais, serikali yako ilitoa 16.5 bilioni, na hizi ilikuwa kwa ajili ya kumalizia jengo letu la awamu ya 3 liliokuwa likijengwa, kuweka mashine za kisasa na kuweka vifaa vya kisasa. Impact ilionekana, immediate impact. Sehemu za mwanzo kutembelea Mheshimiwa Rais ulipoingia madarakani ilikuwa ni hospitali ya taifa Muhimbili. Mwenyewe ulijionea wagonjwa wao wetu walikuwa walikuwa wanatandikiwa magodoro chini. Sasa impact iliyotokea baada nafikiri ya wiki moja tu au siku 3 au 4, vitanda vilishuti ghafla vikafika 360. Na tunavyoongea hivi sasa pale Moi wagonjwa kulala chini imekuwa ni historia, Mheshimiwa Rais. Moi tulikuwa tuna vitanda vya ICU 8. Hospitali yetu inahitaji ICU, vitanda vya ICU vingi kwa sababu inatibu majeruhi. Tunafanya upasuaji wa brain, huwezi kufanya upasuaji wa kichwa kama hauna kitanda cha ICU. Sasa hii ilikuwa inapelekea wagonjwa wanasubiri sana. Kwa sababu vitanda 8 ukipata majeruhi labda imetokea ajali, wagonjwa 6 wanajaza pale ICU. Sasa ukiona wagonjwa wawili wa upasuaji wa ubongo tayari asilishaja. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais vitanda vimeshuti vimetoka 8 mpaka 18. Tulikuwa hatuna vitanda vya HDU, High Dependence Care Unit. Mheshimiwa Rais ni kama step down. Mtu akitoka ICU anakuja HDU, alafu ndio anakwenda kwenye general ward. Tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi tuna vitanda 16. Vyumba vya upasuaji, Mheshimiwa Rais. Tulikuwa tuna vyumba vya upasuaji 6 tu. Lakini sasa hivi tuna vyumba vya upasuaji 9. Na ninavyosema vyumba vya upasuaji sio vyumba tu, ni kila kitu kinachotakikana mle ndani. Tulinunua vitanda vipya vya upasuaji, tulinunua taa mpya za upasuaji, tulinunua mashine mpya za anesthesia. Kwa hiyo ni full set vyote vipya, brand new, vipo 9. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tuna chumba kidogo cha maabara, kilikuwa kidogo sana, na chumba kidogo cha x-ray. Lakini sasa hivi tuna chumba kikubwa cha maabara na chumba kikubwa cha radiolojia. Tumenunua mashine tumenunua mashine za kisasa kabisa za uchunguzi wa radiolojia kutokana na fedha hizo zilizopata Mheshimiwa Rais, ikiwemo MRI ya kisasa kabisa ya 1.5 Tesla Siemens yenye thamani ya shilingi bilioni 3.5. Vile vile tumenunua CT scan ya kisasa kabisa ya Slice 128 Siemens yenye gharama ya shilingi bilioni 1.8. Kwa hiyo ndani ya Muhimbili mle sasa hivi kuna MRI 2. MRI iko Moi, MRI iko MNH. Kuna CT scan 2, Muhimbili, MNH. Kwa hiyo there is no way hata kama moja itapata tatizo mgonjwa akatoka mle akaenda kufanyia nje kama ilivyokuwa kabla hujaingia madarakani. Yaani zinakuwa kazi zinasaidiana mle ndani. Vile vile kwa vifaa tulinunua Siam, hizi ni Siam 4, hizi zinatumika kwenye upasuaji, unatakiwa uone precision. Tumenunua digital x-ray, tukanunua ECG machine, tukanunua echo na hata sound 2 za kisasa kabisa. Next. ICU nilishasema, ICU na HDU. Tumenunua vifaa vya ICU na HDU ambavyo ni ventilator. Kila kitanda, hivyo vitanda nilivyovisema, kila kitanda kina ventilator yake, kina monitor, kina na monitor yake. Na ni vitanda vya kisasa. Kwa vitanda vya ICU ni special, sio kama vitanda vya general ward. Na vitanda special vya ICU na HDU vyote vina gharama ya shilingi bilioni 2.4. Next. Taasisi imenunua microscope ya kisasa kabisa kwa ajili ya upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo. Hii ni ya Pentelo. Hii utaikuta kwenye hospitali yoyote duniani ambayo wanafanya procedure hizi. Kiasi kwamba hata wageni wetu wanatoka kokoto wanakuja kwetu, wakikuta ndani ya chumba chetu cha upasuaji wanashangaa. Wanakuuliza, hivi na nyinyi mnayo? Naambia ndio, si hiyo mnaiona. Sasa mnaiona afu mnauliza mnayo hii. Gharama yake milioni 919. Ujenzi wa maabara ya kutibu ya kupasua ubongo, angiosity, hii ndio kwa Kiswahili chake. Hii kitu na yenyewe ilikuwa haipo. Ilikuwa haipo na hatuwahi kutegemea kama itakuwepo. Mwaka jana Mheshimiwa Rais ulitupatia 7.9 bilioni
kwa ajili ya ununuzi na usimikaji wa mashine hii. Tunavyoongea sasa hivi, Mheshimiwa Rais, mashine ndio hizo hapo unaziona zishafika pale Moi, wakandarasi wanamalizia chumba kwa ajili ya kuisimika na itakuwa tayari tarehe 15 mwezi ujao. Hii itawezesha taasisi ya Moi kuweza kufanya upasuaji wa ubongo kwa wenye matatizo ya mishipa ya damu kichwani pasipo kulazimika kufungua fuvu la kichwa. Mgonjwa anakuja leo, anafanyiwa upasuaji mkubwa, ukija kumuona unamkuta anakunywa chai tu, hata kidonda ananika pamba tu na kagozi kidogo kaekewa. Na itakuwa ni taasisi chache sana katika Eastern Central Africa wenye mashine hii na tunaofanya procedure hii, kwa sababu is one of the best machine. Au kutupa sisi tu, vile vile MNH wamepewa 6.2 billion kwa ajili ya bone marrow transplant ambayo ameisema Profesa Mselu. Ocean Road uliwapa 14.5 billion kwa ajili ya PET scan ambayo itakuwa ni ya kwanza nafikiri katika Eastern Central Africa, alafu na mashine ya cytochrome. JKCI uliwapa 4.3 billion kwa ajili ya cath lab na ablation machine na 2 billion kwa ajili ya vifaa vya upasuaji wa moyo. Hiyo inaonyesha jinsi gani Mheshimiwa Rais wewe unafanya vitu kwa vitendo na sio kwa mipango ya kwenye makaratasi. Sasa miundombinu hii imeboresha huduma kwa sababu kishakuwa na miundombinu hii. Ni science, science ni machine, science ni training ya personal ambayo ameshaisema Profesa Mselu. Unahitaji mashine ili vitu ufanye. Kwa hiyo imetusaidia kuboresha huduma. Hapo awali tulikuwa tunaweza kufanya wagonjwa 400 mpaka 500 kwa mwezi, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais kwa sababu ya operating rooms zimeongezeka, tunafanya 700 mpaka 900 kwa mwezi. Mathalani katika kipindi cha miaka 4 ya utawala wako Mheshimiwa Rais, tumefanya upasuaji wa wagonjwa 43,200, upasuaji mkubwa wa kibingwa. Gharama zilizotumika hapa nchini ni takriban bilioni 16.5, lakini kama wangeenda nje ya nchi hawa zingetumika 54.9 billion. Kwa hiyo kuna saving ya 38.4 billion. Hii ndio faida ya kuwekeza katika huduma ya afya. Initial investment inaweza kaonekana ni expensive, lakini return yake inakuwa nzuri sana na inakuwa very cheap. Na hili kwa kweli ni kushukuru Mheshimiwa Rais unaliona. Huduma mpya ambazo zimeanzishwa katika kipindi hiki ambazo zilikuwa zifanyiki kabisa. Alikuwa kitokea mgonjwa wetu tunamwandikia ni kupanda ndege kwenda India. Huduma ya upasuaji wa magoti na mabega kwa njia ya matundu arthroscopic machine zilikuwa zifanyiki, sasa hivi zinafanyika na wagonjwa 800 wameshafanyiwa. Huduma ya upasuaji kuondoa vivivo vya mishipa ya damu kichwani cerebral aneurysm zilikuwa zifanyiki. Next. Sasa hivi wagonjwa 9 washafanyiwa. Upasuaji wa kunyosha vibiongo zilikuwa zifanyiki, watoto 16 wameshafanyiwa. Upasuaji wa uti wa mgongo kupitia tundu dogo zilikuwa minimum invasive spine surgery zilikuwa zifanyiki, wagonjwa 120 wameshafanyiwa. Na kwa mara ya kwanza tumeanza upasuaji wa kutibu kifafa kwa njia ya upasuaji na mgonjwa mmoja amefanyiwa kwa mafanikio makubwa sana. Huduma mpya hizi Mheshimiwa Rais zimesaidia kupunguza kwa kiwango kikubwa referral za wagonjwa nchi ya nchi. Sasa hivi kwa procedure za neurosurgery za ubongo 95% zinafanyika hapa nchini. Na kwa mifupa orthopedic procedures 98% zinafanyika hapa nchini. Kununua vipandikizi, Mheshimiwa Rais, operesheni zetu zinahitaji vipandikizi kwa sababu lazima umwekee kitu fulani ili apone. Na kushukuru ulivyokuja mwaka jana kututembelea Mheshimiwa Rais, ulitupa 1.5 billion kwa ajili ya kuanzisha implant revolving fund ili kukabiliana na changamoto za vipandikizi. Ushirikiano na taasisi za nje, Mheshimiwa Rais, kwa juhudi zako ulifanikisha tukaingia mkataba wa ushirikiano na chuo kikuu cha Peking University International Hospital kwa ajili ya kuendeleza fani ya ubongo na mishipa ya fahamu. Mwaka jana Februari timu ya Peking ilikuja Moi, na kati ya Aprili na Julai timu ya wataalamu kutoka Moi wakiwa madaktari 3 na manesi 2 walihudhuria mafunzo ya muda mfupi kule Peking. Walikuwa waje kwa ajili ya kuanza angio suit, lakini kwa sababu ya coronavirus ndio kidogo imewakomisha. Kusogeza huduma kwa wananchi, Mheshimiwa Rais, lengo la serikali yako ni kuhakikisha huduma hizi hazipatikani Dar es Salaam tu, zinapatikana mpaka kwa wananchi. Kwa hiyo
tumeshaanza sisi kuitikia hilo. Mwaka jana mwezi wa 8 tuliingia mkataba na hospitali ya Nyang'au Lindi kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi kwa mikoa ya kusini, na mpaka sasa hivi tunapozungumza wagonjwa 887 wameonwa katika kliniki za kawaida na wagonjwa 273 wamefanyiwa upasuaji huko Nyang'au. Kwa hiyo inapunguza wale kuja Dar es Salaam. Taasisi tumepewa wing kwenye hospitali inayomaliziwa kujengwa ya Kwanga Msoma. Kwa hiyo ikikamilika kujenga, huduma zetu zitaanza kupatikana kule Msoma, kwa hiyo na mikoa ya jirani pale. Tutaomba tupatiwe wing kwenye hospitali mpya inayojengwa Uhuru Hospital pale Dodoma kwa ajili ya umuhimu wa jiji la Dodoma. Vile vile tutaomba tupatiwe wing kwenye hospitali mpya inayojengwa ya Chato ili huduma zetu zipatikane kwa mikoa ya Kagera, Geita, Kigoma na mikoa ya jirani. Hii itapunguza referral wote kuja Dar es Salaam. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, bodi ya wadhamini, management na watumishi wa taasisi ya MOI, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zako ambazo zimeleta mageuzi makubwa katika utoaji wa huduma kwa wananchi katika taasisi yetu na nchi kwa ujumla. Hivyo tunaahidi kuendelea kutoa huduma bora kwa watu wote kwa usawa pasipo ubaguzi wowote. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mungu ibariki Tanzania.